dan kucana kem kem nimesha post unajua niko riande ade mwana bana ne plastic I need a doctor I'm the real sister so ina posta ikitoka kwa damu na sioni ikitoka baba piga mdomo mimi nikipiga mboka alo Unazani kwa tapo hivyo YouTube natambuli kaka Shanti Shanti Instagram pia bado natambuli kaka Shanti Shanti Kabisa kabisa shukran sana Shanti Shanti Who know the next big thing sawa msisahau hiyo jina Recipe ya nini Resipi ya nini? Ukini beba ufala na shukaraka na jam Juno gojo maskani sana kwa hamuna Kawesi meshte damu, misi wezi kuita Kuna maina kwa shere, mshuwa na itwana Jumasani ya happy, chunga masani ya I see what I can do, no baba wa